Sasa sikiliza mama, sikiliza kwa kitatizo la hapa ndani. Ni shida ni moja tu. Ni kwamba nani mke wangu anakuwa anamtaja sana huyo Maria. Maria. Kwa hiyo inakaa kwenye kichwa changu mimi Maria kila siku Maria inakaa kwenye choko salamu ni kosa lake wakati fulani. Lakini huyo Maria ni nani? Ameniroga. Kaniroga mimi muda wote Maria ni nani? Maria ni nani kwenye macho yetu? Maria ni nani mke wangu? Maria ni nani kwenye macho yetu? Ngoza kutondo. Mama, Maria ni nani? Ni nani Maria? Kachin. Nimesema Kachin. Niite daktari au nipeleke hospitali. Mimi nitakufa jamani. Lakini hamna kitu amkuja. Jamani, mimi nahangaika jamani. Mimi. Dokta. Usifunge mlango. Maana nikifa watu wanione. Unafunga mlango wataniona saa ngapi mimi niko peke yangu. Mwenga. Ule kutata mlango shoni. Nyana gweka yangu, nyana mfua peka yangu. Nyawo. Nyambi yangu fungule. Nyana mfua keka yangu. Ambie mwanaume mwenzio kitu ulichokifanya. Ilikuwaje uchumba wetu kavunjika? Jieleze. Ana anaenda kafunzike tafadhali na kuomba sana. Yeah. Tafadhali sana. Usiniambie kwamba na wewe unaamini kwamba siko sawa. Hapa nafanya yote haya kwa ajili yako. Nataka kukutoa gizani baba yangu. Ujue maovu na ushenzi wa mke wako. Ana. Shut up. Nenda chumbani tutagombana sasa. Sitaki kukauka kosa kwa maana mimi nikikamata leo naua. Leo sina cha kuongea mama, kazi nimekuachia. Nitaua. Hey. Sasa kama pele dada limepata mkunaji, hebu naomba unipe mbinu za wewe udangaji wako. Kwanza kwa lipi? Dada sura kuna. Shepu huna mfupi kama nukta ya imla dada. Hivi umejiona kwanza kwenye kio unajiangaliaga? Yaani mimi nataka leo mpa. Kwanza nipe hivyo vitu. Naona hata ujielewi mbwa wewe. Shangingi mdangaji usojielewa wewe. Mnadanga uko mzima. Wewe na mama yako mnadanga mume mwenzio. Mbwa wewe usojielewa. Kuna maumivu, kuna mateso, kuna machozi yasofutika hata kwa leso. Na sio ni hatima yangu nzuri takukicha kesho. Hum.